Mwanamuziki mashuhuri nchini Congo, Tshala Muana, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 64. Tshala Muana ndiye mwimbaji wa nyimbo nyingi maarufu kama Dezo Dezo. Hii ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 akisherekea birthday yake. Wasanii mashuhuri nchini Congo, mbili ya Bell, Awilo na wengine wengi walifika na kumpongeza, lakini pia wakimwimbia. Tshala Muana. Tshala Muana alikuwa ni kipenzi cha watu. Mwaka 2020 alifungwa kwa sababu ya nyimbo yake ilikuwa kipingana na mamlaka huko nchini Congo. Tshala Muana ametumbuiza kwenye mataifa mengi duniani. Ni mwenye sauti nzuri na hodari wa kucheza jukwani. Tshala Muana apumzike kwa amani. MC Kaluta, sauti ya taifa.